Ekero tutigarete aze taro yumurayi wense Dr. William Ruto sorongo rwabusi ni gobona nyariga koliira yogo chikweneki obwaga chikosokorosi wichbara awa asorongo rwabusi umusikiruto ni gaya kwa na yu asensemo ya keroka asumu sangano na bunjoli ase chinsemo echu mimi nimekuja hapa Kisii ni mambo yenu ya barabara. Mimi najua barabara nyingi zimekwama, si ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Na zimekwama kwa sababu imekosekana pesa. Nimeenda nikatafuta marafiki, nikaenda mpaka China. Sasa nimepata shilingi bilioni 4 ya barabara ya Kisii. Na leo mimi naenda kuanzisha hiyo kazi. Haitatosha barabara zote. Lakini hiyo ni awamu ya kwanza. Mimi bado nasakanya sakanya hapa na pale. Si namna hiyo? Mpaka nipate pesa ya kutosha kujenga barabara zenu hapa Kisii. Kwa sababu barabara ni muhimu. Inasaidia wananchi. Inasaidia wananchi katika mambo ya usafiri. Inatusaidia kufikisha mazao yetu sokoni. Inatusaidia kujenga uchumi. Hata hao watu wa boda, barabara ikiwa sawasawa, hata biashara yao inasonga mbele. Tumekubaliana jameni? Mimi ninajua ya kwamba kuna barabara ya Keumbu hapa ambayo inaenda Kiandege, alafu inaenda mpaka Kemera. Mnajua hiyo barabara? Iko wapi hiyo barabara? Si ndio hii hapa? Sasa mbona mnakaa kama hamuna rada? Mko na network? Furuteni aerial kwanza, mimi naona network yenu haijafika. Sawa. Hii barabara hii ya kutoka hapa Keumbu kwenda wapi? Kiandege pale, alafu mpaka ifike Kemera, si namna hiyo? Na nilikuwa jana upande ule mwingine wa Nyamira. Mimi hii barabara mimi nataka nifanye bidii, kwa sababu hii barabara nataka tujenge, kwa sababu ni ya muhimu kwenu. Wale wanafanya kilimo pande ile wafika hapa Keumbu, si namna hiyo? Na hapa Keumbu mimi najua hakuna soko ya maana hapa. Sindio? Huyu mjumbe wenu Zahir ameniambia huyu Zahir ameniambia hapa Keumbu hakuna soko. Wamama wanahangaika, wanapigwa na jua, mvua inawahangaisha. Ama namna gani? Na nimekubaliana na yeye. Sasa nyinyi jipangeni.